Watu wengi sana wanatamani kumiliki YouTube channel wakiwa wanaposti vitu vyao ili viweze kuwapatia mafanikio kama kufahamika au kwa kujipatia vitu tofauti ambavyo wanawish kuvipata. Lakini changamoto kubwa inakuja ni kwamba wanajiuliza, je, ni vitu gani waweze kuvifanya au waweze kuviposti katika mtandao wa YouTube. Basi na ndio maana katika video hii nimejaribu kulisti ideas ambazo unaweza kuzifanya katika mtandao wa YouTube zikakupa mafanikio. Na ni ideas ambazo nimeziona watu wengi sana wakizifanya katika mtandao wa YouTube channel, wakiwa wana post videos zenye maudhui au zikiwa zina reflect vitu hivi ambavyo nitavitaja huko mbeleni katika video hii. Endelea kuwa nami katika channel hii hapa katika channel Star, kwa sababu kuna mengi zaidi ya kujifunza hasa katika video hii. Cha kwanza kabisa ambacho unaweza kukifanya katika YouTube channel, unaweza kujipatia wafuasi wengi zaidi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipenda ni kufanya reviews za product. Kwa katika reviews za product unaweza kufanya reviews za product za kama smartphone, laptops, camera na vitu vyovyote vya electronics. Kwa sababu gani nasema vifaa vya electronics? Vifaa vya electronics ni vifaa ambavyo watengenezaji wengi wamekuwa wakitoa updates kila baada ya miezi michache. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa wewe ambaye unafanya review za products za electronics kuweza kupata content au maudhui kwa urahisi. Tofauti ukiwa unafanya review ya product, kwa mfano labda za magari au za nini, ambazo mara nyingi sana watengenezaji huchukua miaka na miaka katika kurelease zile updates au kutoa product mpya katika masoko yao. Kwa hiyo kuna watu wengi sana, kwa mfano unaweza ukaziona hizo ni channel kubwa kabisa duniani ambazo zimekuwa zikifanya review ya product za electronics na zikiwapatia mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo kama wewe unahisi una passion au unahisi kwako inaweza ikawa ni rahisi kufanya, basi unaweza ukafanya review ya product za electronics. Wapo watu ambao wamekuwa wakifanya gaming online, ambao wanacheza game au wanaelezea jinsi ya kucheza game fulani na akaitengenezea tutorial au akawa anafanya live streaming katika mtandao wa YouTube na akapata wafuasi wengi sana, kwa sababu ni vitu ambavyo vinapendwa na watu wengi, hasa vijana ambao tunajua kabisa watumiaji wakubwa au watu wengi wanaofuatilia mitandao hii ya kijamii hasa YouTube ni vijana ambao rika lake linaanzia miaka 15 mpaka miaka 35. Kwa hiyo ukiwa unafanya review za game, labda unacheza game, unafanya gaming za kwenye smartphone, unafanya gaming za kwenye PC, huko una live stream, ukazitengenezea mazingira fulani hivi kama hawa majamaa unawaona channel zao zinapita wanavyofanya hizi gaming tutorial na gaming review katika channel zao, na wanajipatia wafuasi. Na kama unavyojua, ukiwa unafanya review za games au unafanya review za jinsi unavyocheza game, inakuwa ni rahisi kwa wewe kupata wafuasi. Na ukiwa na wafuasi wengi, manake deal nyingi zinakuwa zinakuja, na deal zilizopo nyingi ni kama kupata sponsorship kwa watengenezaji wa game, kupata urahisi wa kupata monetization katika platform ya YouTube, uweze kujiingizia revenue na mapato mengine nikiwa na maanisha. Kwa hiyo unaweza ukajaribu, kama wewe una passion ya kucheza game au una passion ya kufanya review ya games zote ambazo unazifahamu, unaweza ukajaribu kufanya na ukaangalia unaweza ukafika mbali. Kikubwa ni consistency, yani muendelezo. Kila unalofanya lazima uwe na muendelezo. Tunze tukaone sehemu inayofuata. Tutorials. Tutorials zipo za aina nyingi. Kwa mfano mimi mwenyewe nafanya tutorials na kidogo inachanganya, kwa sababu kitu kimoja hapo ambacho ni kigumu kufanya ni tutorials. Unaweza ukahisi ni rahisi, lakini sio rahisi kama wengi wanavyodhani, kwa sababu kila kitu tunachokifanyia tutorial lazima ukifanyie utafiti, lazima ukifanyie uchambuzi yakinifu kuona kwamba hiki kitu kinaweza kikafundishika kupitia mtandao. Lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo unaweza kuvifanya kwenye mtandao wa YouTube na ukaweza kuwa ni mtu ambaye umeweka alama katika mtandao wa YouTube. Na ukiweka alama, maana yake watu watakuwa na kufahamu, unaweza ukafanya mambo mengine yote ikawa ni rahisi kwako. Kwa hiyo kama una idea au una passion ya kufanya tutorial kama mimi Star ambaye nafanya tutorial za aina tofauti, ni miongoni mwa vitu ambavyo unaweza kuvifanya katika mtandao wa YouTube na ukaweza ukafanikiwa. Lakini usifanye tu kwa sababu fulani anafanya. Lazima kwanza useme yes, mimi nataka niwe nafanya katika video yangu, katika channel yangu nataka niwe nafanya tutorial. Kwa hiyo ukishasema yes, nataka nifanye tutorial, unachofuata ni kuangalia una target audience gani. Kwa mfano kama mimi nimetarget, yani nimelenga kufanya hasa kwa vijana ambao wanajifunza masuala ya
graphics design, FL Studio. Yani kwa ujumla ni zile soft skills zote ambazo huwezi kuzipata darasani, hasa katika vyuo vingi vilivyopo Tanzania huwezi kuzipata. Ndio maana mimi vitu ambavyo nafundisha. Lakini kama wewe ni mdada au ni msichana, unaweza ukafanya tutorial za urembo. Kama ni mwalimu, unaweza kufanya tutorial labda za jinsi ya kuongea Kiingereza, jinsi ya kusolve mathematics equations. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukafanya, zote hizo zinaingia katika swala zima la tutorials. Kama wewe ni photographer, unaweza kufanya tutorials za photography na ukatengeneza audience ambayo itakusaidia kuachieve mambo mengine mengi. Namba 4 unachoweza kukifanya ni simulizi. Simulizi unaweza kufanya simulizi zozote. Cha msingi tu ni kuzingatia una target watu wa aina gani. Kama ni watoto basi utafanya simulizi za watoto. Lakini kwangu mimi sishauri ufanye simulizi za watoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube kuna kitu kinaitwa kopa. Ni sheria ambayo ilipitishwa ambayo inawalinda watoto dhidi ya content. Kwa hiyo kidogo kwa wanaofanya content za YouTube zinazolenga hasa watoto kidogo wana matatizo. Kwa hiyo ushauri wangu, target vijana kuanzia umri wa miaka 15 mpaka miaka ya kuendelea huko katika range ya vijana. Unaweza ukafanya simulizi za mapenzi, simulizi za kutisha, simulizi za aina tofauti kwa sababu nimeona kuna channel zipo nyingi tu ambazo zinafanya simulizi katika mitandao hasa YouTube na Facebook. Lakini kwa YouTube unaweza ukafanya simulizi na ukapata audience. Cha msingi ni kujua tu pia content zako utakuwa umetarget pia area gani. Kama utafanya kwa Kiswahili basi maana yake utatarget sana nchi kama Tanzania, Kenya na Uganda ambazo zinaongea sana Kiswahili na wachache ambao wanafahamu Kiswahili ambao wako mataifa mengine. Lakini kama ukifanya kwa simulizi zako kwa Kiingereza basi maana yake utatarget worldwide, maana yake ulimwengu mzima. Kwa hiyo namba 4 cha kunoti ni simulizi. Kwa hiyo wewe fikiria katika fursa gani unaweza kutumia kufanya simulizi. 5 ni kufanya video blogging au wengine wanaita vlog kwa Kiswahili kwa mkato kwa lugha ya Kiingereza. Kwa watu ambao wafahamu video blogging ni nini? Ni ile njia ya kufanya blogging ambao watu walikuwa wanaandika, lakini badala yake tumeweka neno video blogging. Manake unafanya blogging lakini kwa njia ya video. Kwa maana gani? Unaweza ukawa unazungumzia kitu hasa katika jamii yako. Uzembe ni moja ya changamoto sana kwenye kazi yoyote, lakini tumejifikiria tukaona kwamba ni tufanyeje sasa? Ni sisi tuache uzembe, tufanye vitu vikubwa. Tuna kwanza maji. Ukakifanyia video. Let's say kwa mfano mimi naweza nikatoka hapa nikaenda Kariakoo, nikaanza kuzungumzia jinsi biashara maparachichi inavyoenda Kariakoo. Nachukua smartphone yangu au kamera yangu, naweza kusema hey jamani, twendeni mkaone jinsi Kariakoo maparachichi yanavyouzwa. Hiyo ni mfano hapo wa video blogging. Au naweza nikasema leo nitaenda labda airport. Kwa hiyo nitaonyesha njia nzuri ya kupita ili uweze kufika airport kwa haraka. Sio tutorial, lakini ni video blogging ambayo kwa aina moja ama nyingine inaelekeza kitu fulani ambacho kitaisaidia jamii au watu husika ambao wanapenda. Kwa hiyo ni content ambazo sasa hivi kidogo zinaanza kupata fans katika ukanda huu wa Afrika, hasa Tanzania, kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanywa sana na wazungu. Wanafanya sana video blogging ambayo kidogo wanahusisha na mambo ya utalii. Kwa labda ametoka Amerika amekuja Afrika kutalii, anakuwa na rekodi matukio yote alafu anafanyia narration, yani anafanyia anazungumzia juu yake. Kwa hiyo ni content ambayo ni nzuri unaweza ukafanya. Kwa hiyo kumbuka nimevitaja hivyo vitu 5 ambavyo wewe unaweza ukavifanya katika mtandao wa YouTube, au ni ideas ambazo unaweza ukazitumia katika mtandao wa YouTube kuzifanya na ukapata fans ambao watakupa mafanikio mbele ya safari. Subscribe katika channel hii na tukutane tena wakati mwingine.